Kama Shauma. Shauma. Keni Rusaka Shauma. Shauma. Mabuma Bonga Shauma. Shauma. Majimbo Kala Singa Shauma. Raya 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 Shauma. Shauma. Okay, no reference. I saw my snow. Majina yangu ni Andrew Masinde Simiu. Mimi ni mwana boda boda wa Kandui Total. Na mheshimiwa fila ameongea hapa, pia sisi tumeona, tumeunga mkono kwa rais ambaye koti imeamua leo kuwa president wetu wa tano, President Samoe Ruto. Na vile mheshimiwa ameongea, tunaomba wote wenye walikuwa Azimio wakuje uungane na Kenya Kwanza na kazi iendelee mbele. Na tunaomba rais wetu vile alisema anaanza na bottom, aanze na sisi ili maendeleo ipatikane Kenya na Kenya yetu iendelee. Vile vile mheshimiwa wetu, kama kijana yetu mwenye alituchesea Bungoma, mheshimiwa Moses Wetangula, tunamuunga mkono na tunaomba Mungu amchalie ili mbele, ili sisi pia Waluya tuonekane tuko tunafanya kazi pamoja na president. Shukrani sana. Naitwa Wamsai Simiu, nilikuwa mjumbe wa watu wapenzi wa Siboti, deputy speaker emeritus. Leo hii nataka kuchukua fursa hii vile vile kutoa kauli yangu na sauti yangu kutoka hapa Bungoma, na hususan kwa watu wangu wa Siboti ambao nilikuwa ninawashughulikia kwa miaka mitano ambayo imepita. Uamuzi wa koti ya upeo leo hii, judge rais wa ya upeo Martha Koome na jopo la majaji saba wamefanya maamuzi kutokana na uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu kuhusu tatanishi za kura ya urais. Ni wazi kwamba sasa siasa imekwisha. Rais mteule si mwingine bali ni William Samoei Arap Ruto. Na hilo sasa ni wazi. Mimi leo hii nachukua fursa hii kama kiongozi kutoka hapa Bungoma kumpongeza rais mteule na naibu wake Rigathi Gachagua na timu yake pana akiwemo papa wa Roma Moses Masika Wetangula, mheshimiwa Musalia Mudavadi na wengine ambao walichumuika nao kusukuma gurudumu la Kenya Kwanza. Ukweli ni kwamba mimi na wenzangu timu kubwa tulikuwa mrengo wa Azimio tukumpigia upato Raila Amolo Odinga na timu yake, lakini hatukufua dafu kibinafsi. Na najua wengi wa Azimio vilevile wamekubali jinsi ambavyo nimekubali. Mimi nimekubali kwamba uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 kama koti ambayo imeamua, mimi naungana nao kusema kwamba kama kiongozi nimekubali matokeo ya urais. Japo nilimpigia upato Raila Amolo Odinga, lakini koti imeamua. Koti imesema kwamba rais mteule na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni William Ruto. Ninajua fika kwamba kwa muda ambao nimefanya kazi na William Ruto ni mchapa kazi. Sasa ana jukumu la kuhakikisha kwamba ameileta Kenya pamoja, ameunganisha wa Kenya na kusukuma gurudumu la bottom up kama alivyoahidi katika manifesto yake. Kwa hivyo leo hii naungana na Wakenya wengine nikipongeza mahakama ya upeo kwa uamuzi ambao wamefanya, uamuzi ambao naamini kwamba utazaa tija kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Hii ni demokrasia. Wengi wape na sauti ya wachache vile inasikika. Kwa hivyo ninaungana na majaji wa koti ya upeo, mahakama ya upeo, kusema kwamba siasa sasa imekwisha. Wakenya tuje pamoja, tumuunge mkono rais mteule, rais wa tano William Ruto,
na timu yake kubwa akiwemo Papa wa Roma Moses Wetangula, Musalia Mudavadi na wengine kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Hapa Bungoma sina budi vile vile nichukue fursa hii kumpongeza gavana wa Bungoma Ken Makela Lusaka. Mimi nilikuwa mrengo wa gavana wa Ngamati na vile vile nilikubali kwamba Ken Lusaka ndiye gavana wa Bungoma. Kama kiongozi nitamuunga mkono na niombe watu wa Bungoma wote tuje pamoja kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono na kushirikiana na gavana Ken Lusaka kuhakikisha kwamba azima yake, maono yake kuhakikisha kwamba Bungoma inasonga mbele inafanyika, kuhakikisha kwamba vile vile leo hii tunajua kwamba Papa wa Roma Moses Masika Wetangula anawania kiti cha uspika wa bunge la kitaifa. Nichukue fursa hii kama kiongozi na kama mwana Bungoma na mwana magharibi kumtakia Moses Masika Wetangula kila laheri anapowania kiti cha uspika wa bunge la kitaifa, kuhakikisha kwamba hata sisi vile vile Bungoma na magharibi tutakuwa kwenye meza ya uongozi wa taifa la Kenya. Kwa hivyo kwa kauli moja kibinafsi kutoka hapa Bungoma, wala ambao tulishindana nao kama kule kwangu mheshimiwa Orise Kundu Wanjala ambaye alichukua nafasi niliko nikishikilia, na mtakiki la heri nitamuunga mkono na kuhakikisha kwamba ajenda ya Sibuta haitapotea. Wafuasi wangu ambao tulipingana ama tulikinzana na mheshimiwa Orise, tulikubali kwamba mheshimiwa Orise ndiye MC wa Siboti, tumuunge mkono, shirikiane naye ili asukume kurudumu la Siboti. Na katika Bungoma tuhakikishe kwamba mheshimiwa Ken Makelo Lusaka ameunga mkono na tumbe ushirika wa kikamilifu aweze kusukuma ajenda ya Bungoma mbele, na kumtakia kila laheri mheshimiwa Moses Masika Wetangula kila laheri anapowania kiti cha uspika wa bunge la kitaifa. Na tunajua kwamba atafua dafu, na kama Bungoma tutakuwa tumeketi kwenye meza ya uongozi wa taifa hili chini ya mheshimiwa rais wa tano William Samoei Arap Ruto. Engwe ya Mudusiva. Papo ya Roma. We'll be right back.